Karibu tunda. Asante. Alafu nimekumbuka kitu. Kitu gani hicho? Hujawahi kunihadithia nini sababu ya kuyachukia mapenzi. Unataka kufahamu? Ndiyo. Au ni vibaya mimi kujua? Hapana, sijasema hivyo. Basi niambie, uende na mimi kwa sababu ya kuyachukia mapenzi. Hapana. Mapenzi hayachukiwi tu. Kuna sababu ya mtu kuyachukia mapenzi. Sasa hiyo sababu mimi ndio nataka kuijua. Siku ukiona mapenzi ya kweli kwa yule unayempenda, kisha akaamua kukuacha solemba, ndio utapata maana ya mimi kuyachukia mapenzi. Hakuna kitu kizuri katika haya maisha kama upendo. Hivyo unapopata nafasi ya kupendwa, unatakiwa ujipendekeze kweli kweli na uheshimu hisia za anayekupenda. Upendo ni kitu hali sana na ni wachache ambao wanabarikiwa nao. Oh, okay. My friend, mapenzi yanatumiza, lakini hatukumbi kupenda. Hii ina maana nafsi ya mwanadamu imeumbwa lazima ipende. Moja ya sababu zinazotupotezea watoto wapendao maishani mwetu ni umaskini. Umaskini? Ndiyo. Nataka ujifunze kitu kuhusu mapenzi. Saikolojia inasema hivi: vipenzi vyetu, kwa maana ya watu tuwapendao na tunaoamini katika maisha yetu, basi ni watu ambao wanakuwa maadui wetu wakubwa katika maisha yetu. Hivyo, tuwe na tahadhari na mapenzi na watu tunaowakabidhi mioyo yetu.